imenisaidia nywele kumea huko. Eh? Mm. Ulikuwa una shida ya hair length? Eh. Na sasa imerudi, hebu tuone. Imerudi. Hebu nione. So uko huko na nywele kabisa? Haikuwa kabisa. Oh my, sneaker ni poa. Eh, tacha ya mpia. Amazing. Mm. Na iko wapi yo sneaker oil? Hebu nipe sneaker oil hapo. Yeah,